Upo tayari kutangaza nasi? Upo tayari kuwa pamoja na sisi? Upo tayari kusupport? Upo tayari kusubscribe channel yetu? Basi bila shaka, subscribe, like na kushare pia katika channel yetu Tazama TV. Leo unadhani utakuwa unatazama tupo katika mazingira fulani ambapo ni mazingira kidogo ya kutatanisha, lakini mazingira tuliyopo hayana shida yoyote hiyo. Hatuwezi kujulika wala hatuwezi kupata kitu chochote. Tunashukuru kwa kuwa nasi pia. Subscribe katika channel yetu Tazama TV. Tupo karibu nawe. Utapata furaha na burudani zote. Leo tunakuleta katika mazingira fulani ambao tupo ni mazingira ambao nadhani utakuwa unaona mazingira kidogo kutatanisha. Ni katika misitu fulani hivi ambao tupo, kuna vitu nataka kukupa. Kuna vitu nataka kushauri, kuna vitu nataka kukufundisha na kuna vitu nataka kukuelimisha. Tazama TV leo inakuletea kuna baadhi ya miti ambao nadhani utakuwa unaiona miti katika mbele yetu. Huu ni mti ambao kidogo una maajabu yake, una ubora wake, una furaha yake kujua na vile vile una faida nyingi katika mambo yako. Ipo hivi. Huu mti unaoona mbele yetu ni mti ambao kidogo sisi wenyewe tunachanganya. Naomba tukupe elimu kidogo huu mti. Huu mti kimuonekano na ubora wake ni mti kidogo ambao unavutia kwa sababu sifa yake ya kwanza ni unene wa mti huu. Kwamba una kwa sababu gani? Katika science tukisoma sana tuna wenyewe furaha yake kwamba mti katika mti au katika mmea wa aina yoyote ile ulishwaji, uchavushwaji na ubora wa mti pia ni kwamba ni katika kuwa na matawi yake. Lakini cha pili tunachokuja katika mti huu, huu mti ni wa ajabu vile vile. Mti huu hauna matawi kama unavyotazama ukitoka chini mpaka kwenda juu. Matawi yake yako mbali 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 sana ambako ni karibu mwishoni mwa kilele wa mti huu. Pili, uajabu wa mti huu ni urefu wake ambao kila mtu huwa anaushangaa na anashindwa kupata jibu lake. Naomba tukuambie hivi, sifa ya mti wa kwanza ni mti bora ambao unafaa kwa nguzo. Ni mti cha pili unafaa kwa mbao, mbao zake ni ngumu. Cha tatu, mti huu unafaa kwa ajili ya kutengenezea madaraja, kutengeneza vitu vingine vya aina tofauti tofauti. Je, nini uajabu wa mti huu? Tumesema hivi, uajabu wa mti huu cha kwanza kabisa ni ubora wa mti wenyewe ulivyo. Cha pili ni ugumu wa mti. Cha kwanza ndio kitu ambacho cha ajabu, huu mti ni mgumu sana. Cha tatu, mti huu ni urefu ulionao. Je, tunajiuliza unatumia muda gani kukua mpaka kufika level ulionao? Kwa sasa hivi hapa nadhani unaweza kuwa na miaka si chini ya miaka 10.